Okay. Naam, karibu mtazamaji Electronics Repair Class TZ. Darasa jipya tunataka kuona matengenezo mapya ya simu ya Samsung kwa maana ya kuibadilishia kioo na kuwekea pia protector. Kwanza tujaribu kuitest kioo chake, ukijaribu kuona okay, hili ni jina la mteja, nilibandika jina la mteja kwa maana ya kutosahau ni nani ambaye namhudumia. Okay, ukiangalia kioo tayari kimeshapata crack nyingi sana, kimeshavunjika vunjika. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo kinaonekana. Sasa tunahitaji tukifanyie marekebisho mapya. Ama cha kwanza naweza nikaitesti kwanza, nimeshaifungua kabla kwa sababu tuliifungua kwanza na mteja akasema anaenda kujipanga kulingana na gharama za vioo kwa kubwa. Kwa hiyo kaenda kujipanga na sasa amepata pesa, amerudi. Kwa hivyo sasa naweza nikaanza shughuli hii kwa leo. Okay, cha kwanza inabidi nianze kuitesti kwanza. Nikisha itesti nitaanza kwa kutumia power supply. Nafikiri wote mnafahamu power supply matumizi yake. Nitaangalia ni sehemu gani ambayo natakiwa kuiungia. Okay, inatumia pini ya B1, nafikiri ni B1 ya. Nafikiri hii hapa B1, okay. Hii B1. Okay, sasa kwanza niwashe power supply. Power supply on, utaiona kwa juu hapa mkono wa kushoto. Hii hapa kwenye kidole changu. Hii ndio power supply. Nimeshare select voltage zinapatikana ni volti 4. Sasa naweza kuitestia. Okay, naweza kuitestia kupitia hii B1 yangu. What? Okay, 1B. Nitestie kuona kwanza hichi kioo kina tatizo gani. Baada ya hapo tujue kwa nini tunafunga kioo kingine, kwa sababu huwezi kufunga kioo bila reason, lazima uwe na sababu za kufunga kioo kingine. Hapa nimejaribu kuiwasha baada ya kuweka umeme. Nikiangalia kwenye power supply kule tayari imeanza kupandisha current kuashiria kwamba tayari simu iko on ama imewaka, lakini current inaonekana ziko chini. Ngoja niongezee. Okay, sasa tuiwashe tena. Current ziko juu, lakini inaonekana kama inashtuka tu then ina cancel umeme kwa kuwa hiki kitu sikukiliarize. Sikuona before ilikuwa ikiwasha tu inawaka moja kwa moja na kukuonesha kwamba kioo kina damage. Ndio sababu ya kuinunulia kioo. Sasa hivi najaribu kucheki kwenye power supply inawaka then ina cancel umeme. Nafikiri labda nitakuwa sijaseti vizuri kwa sababu Samsung nazo, simu za Samsung nyingi zinakuwaga na complication kidogo, hasa kwenye vipimo vya umeme ambao unaingia. Inaweza katalia kuwaka kwa sababu ya kuwa ina sense kwamba battery ile connect sio sahihi ama njia ilizo connect sio sahihi. Sasa kama unaweza kuona kwamba tunajaribu kuwasha kutumia power supply bado inagoma, tunawasha na kataa. Tujaribu kuweka battery yake. Sijui battery yake ina voti ngapi, labda tuipime before tuanze kutestia kwanza kuwasha kwa kutumia battery yake, kwa sababu unajaribu kuifanyia testing ya kuiwashia kwenye power supply inagoma. Kwa kutumia battery yake bado sipati majibu yoyote. Okay, labda unipe dakika chache niweze kuiboost hii battery. Ni boost battery kwanza tuweze kuona tukiwa tumeiboost battery ni matokeo gani tunaweza kuyapata, kwa sababu kwa kweli inagoma kuwakia moja kwa moja kwenye power supply. Inabidi kuiboost na power supply hii battery. Tuiboost, baada ya kuiboost tunaweza tukatest sasa kuona kwa nini tuna mpango wa kubadilisha kioo. Na je, sababu kubwa hasa ni nini? Namna ya kuboost battery hapa sasa tunatakiwa tuone kwa umakini jinsi ya kuboost battery. Jinsi ya kuboost battery maana yake nitafungua kwa huku ambako kuna connection ya battery au njia zile ambazo zinaenda kwenye circuit huku, ndiko ambako natakiwa kuja kuboost hizi seli. Lakini before kuboost lazima kwanza ujue kuna voti ngapi, na kwa kawaida simu yote ambayo inaweza kuwasha battery yote ambayo inaweza kuwasha simu walau ifike kiwango cha voti 3.78. Mara nyingi 8 inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu betri hiyo inakuwa na uwezo. Hiyo kidogo inaweza ikawasha betri, lakini ikiwa kwenye low battery au low voltage, tutumie multimeter kwanza tujue kiwango cha umeme tulicho nacho. Hapo multimeter tunaiona vizuri, tujue kwanza chanya ni ipi na kiwango cha umeme tulicho nacho iko 0.00. Tujaribu kuja huku chanya hasi. Still bado we have 0.
lakini tunaweza tukapata majibu kwamba kwenye multimeter huku kuna kialama cha hasi kinaonekana kikiashiria kwamba namna ulivyoiconnect battery umegeuza waya, yani chanya umepeleka kwenye hasi, hasi umepeleka kwenye chanya. Ndivyo jinsi ambavyo kwanza pia unaweza kufahamu kwamba hii battery iko hapa, nimeconnect kwenye chanya ama ni connect kwenye hasi. Jaribu kucheki umeme, unaona iko kwenye hasi 3.6. Yes, hapa tumepata voltage 3.6. Maana yake huku ni chanya, ndio maana inaonekana kusema hasi 3.6. Lakini tukiweka vizuri inaonekana ni 3.6 ambayo haina hasi kwa mbele pale. Kwa hivyo kumbe tunaweza tukaitumia hii njia kuboost battery. Kwa hiyo chanya ikiwa upande huu wa kulia kwangu, nitakuja nitaigonga hapo chanya. And then hasi ya power supply, jaribu kuchunguza kwenye power supply kule. Power supply unaweza kuona inachukua current ya 1.5. Umeona, hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunaweza kaiboost battery. Tunaiboostia kwenye volt 4.5, lakini pia huku imechukua current ya ngapi? Ya 1.5 ama 1.49. Kwa tutachukua muda kidogo kuiboost, then tutaweza kuhakiki voltage zilizoko humo kwa sasa ni volt ngapi. Okay, nafikiri naomba muda kidogo wa kuiboost. Baada hapo tuendelee na zoezi zima la kutest. Okay, baada ya muda mfupi wa kuiboost, sasa tunaweza tukajaribu tena kupima voltage, kiwango cha umeme kilichoingia. Kwa kuwa tulikuwa na 3.6, tuone kwa sasa tuna volt ngapi. Okay, multimeter hapo unaweza kuiona vizuri. Tukicheki voltage tuna 3.7, bado hazitoshi, lakini tunaweza tukazitumia hizi kuwashia kwanza, kwa sababu itawaka kwa low voltage, kwa hiyo inaweza ikawaka. Kwa hiyo kwa volt hizo tuna plug in vizuri mkanda wa nini, wa kioo, then battery connector. Baada ya battery connector tujaribu kuwasha kwa hizo voti 3.7. Hizo zinaweza zikajaribu kuiwasha hata kukushtua, tukaona kwamba kioo chake kinaoneshaje voltage. I think sija hold vizuri. Okay, switch. Yeah, imetetemeka. Nimesikia kutetemeka, but siwezi kuona chochote, ila nimesikia ikitetemeka. Nijaribu tena kuswitch. Najaribu kuhakikisha kwanza uweze kuelewa kwamba kioo hiki kina shida gani. Kwa nini tunataka kukibadilisha? Kwa sura haraka unaona kiko vizuri, lakini kumbe kina shida. Bado inaendelea kufanya vile vile, ni kama inatetemeka then ina cancel. Sasa labda tuendelee kuiboost battery zaidi. Yeah, nitachukua kama muda kidogo kwa kuiboost battery. Baada hapo nikishamaliza kuiboost tutakuja kutest tena. Okay, baada ya testing nyingi za bila mafanikio, maana nimeiboost battery kwa kiwango cha voltage za kiasi fulani cha kutosha, na kila nikijaribu kuiwasha nasikia tu ikitetema. Hapa kama hivi imetetema, lakini haionyeshi kala yoyote, mwanga wowote, lakini wakati huo huo inasikika kwa chini huku imechemka kwenye kioo. Okay, wazo limekuja kwamba moja tuiswap moja kwa moja tuvihamishe, kwa kuwa process yake ya kubadilisha hivi vitu ama kubadilisha kioo huwa inatokana na kwamba unahamisha circuit nzima, kwa sababu kioo kipya kinakuja kikiwa hivi, kikiwa na nini, na frame yake. Kwa hiyo tunahamisha hivi vitu vyote hapa kwenye hii frame nyingine ili tuweze kutestia kwenye hiki kioo kingine. Kama kutakuwa na shida nyingine ambayo labda pengine itakuwa iko kwenye upande wa circuit hii ya juu, basi tutajua, lakini mwanzo tatizo tunalifahamu ni kwamba ina shida kwenye upande wa nini, shida kwenye upande wa kioo peke yake. Kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa mteja wetu na namna nilivyoipima kwa mara kwanza kabisa, ndio imefika hapa, ilionekana kuwa na tatizo hilo. Sasa ameondoka nayo na amerudi baada ya kuwa amepata pesa. Tumenunua kioo kwa kuwa nafahamu tatizo moja kwa moja ni kioo, kwa hiyo sikutaka kudiscuss zaidi, nikaenda moja kwa moja direct kwenye kununua kioo. Okay, kuna huu mkanda hapa ambao ni mkanda ambao unakuja moja kwa moja mpaka kwenye mkanda unaotokea kwenye kioo kwa ndani. Kwa hiyo lazima uconnect hapa, then hii connector iliyobaki inakuja uconnect kwenye upande wa system charger kwa maana ya kuchajia. Sasa tuihamishe socket nao kubwa, ni socket kubwa. Je, imefungwa na nati? No, sioni nati. Tujaribu kuiondoa. You have to be careful, unahitaji kuwa makini sana unapofanya vitu kama hivi, ama unapofanya shughuli zote za kiufundi. Shughuli yoyote ile ya kiufundi unatakiwa kuwa makini sana unapoifanya. Yeah, tukijaribu kuangalia hapa sioni sehemu yote ambayo kuna nati, lakini pia naona bado ni ngumu. Kwa hivyo lazima nifanye kwa utulivu au kwa makini wa hali ya juu, kwa nisije nikasababisha damage yoyote ile ambayo inaweza kaja kula kwangu. Yeah, unapofanya kazi lazima uwe na kauli hiyo kwamba isije ikala kwangu, itakuwa nzuri zaidi.
unaweza kujikuta kweli matatizo unaweza kuyakimbia ama kuona namna ya kukwepa. Kwa mfano kama hivi najaribu kutesti kuona ni wapi kumeshikilia, kuhakikisha siwezi kusababisha tatizo lolote. Lakini nikijaribu kufuatilia ni kama hii mikanda iliyoshikilia hapo ni mikanda ya nini, ya kamera hizi za chini, ya kamera ambazo zinaonesha kwa nyuma au zinapiga picha ya nyuma. Hizi kamera hapa ndio zinaonekana kama mikanda yake imeshika hapo, afu kamera zenyewe zimestiki kwenye nini, kwenye bodi. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya naenda slow kama nalazimisha mdogo mdogo tu mpaka inaachia. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo natakiwa kufanya. Na kweli ukiangalia hizi kamera mbili zimebaki hapo, maana yake hizo ndio kwa zimeshikilia. Kwa utulivu sana lazima ufanye hivyo. Ukienda kwa papala au kwa haraka haraka unaweza kujikuta sasa ukidamage, hilo tatizo linakuhusu wewe. Umeona? Sasa tayari hapa nimeshamaliza kuiondoa, nachukua mkanda wa switch wa kuwashia. Nao pia unahitaji kutoa kwa utulivu na kwa umakini kwa sababu una layer ndogo sana, yani kukatika ni rahisi zaidi. Okay, huu mkanda tutauswap uje huku kwenye hii housing nyingine ama hiki kioo kingine. Okay. Mkanda huu huwa una sehemu za kuonesha kwamba direction, kwamba huu mkanda unatakiwa kuingia kwenye matundu gani kwa pembeni. Kama hapa nafikiri unaweza kuyaona haya matundu, basi unayafuata hao matundu, na hapa pia inakuonesha kwenye mkanda hapo kwamba kuna sehemu ambapo inatakiwa mkanda huo ufiti. Yes, baada ya kufitisha huo mkanda, tuchukue hii socket. Hata kabla ya kuiwekea nini, kabla ya kuiwekea hizo kamera zake na vitu vyake vyote, tuweze kuswap kwanza ili tutesti kwanza kuona kwamba je, kioo tulichokichukua ni kizima, ni kibovu ama kinafanyaje kazi, uwezo wake wa kutenda kazi ukoje. Sawa, tufunge betri kwanza. Betri. Okay, nipokee simu. Okay, sasa baada ya kuifiti vizuri hii socket yake ya juu, tunafunga betri. Betri nimeibusti kiasi, sina uhakika kwamba kama itaweza kushtuka tu, hata kushtuka itaonesha walau kwamba haina voltage au haina charge, kwa kuwa kioo ni kipya. Takandamiza kwa hapa kwa sababu ya kutaka switch hii iweze kushikilia kule, iwe contacted. Then nitakuja kubonyeza switch kwa maana ya kutaka kuwasha, ili kuona kama kuna majibu yoyote ambayo yatapatikana kwenye upande wa hiki kioo, kwa kuwa kioo ni kipya. Yes, nimebonyeza switch. Nafikiri sitosikia mtetemo kwa sababu yes, nafikiri unaweza kuona kwamba simu imewaka. Kama unaweza kuona, sema sijaifunga vizuri, kwa hiyo nitakaa nimeganda kidogo ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukatest. Na hapa unatakiwa ujifunze kitu. Lazima ujifunze kufanya testing za kioo kabla ya ufanye chochote. Yani usije ukairudishia au ukaifunga simu nzima, ukaweka gundi, ukafanya kila kitu kabla ya kutesti kioo. Kwa mfano kama hiki kioo nimekinunua, na testi kwanza. Wakati nanunua sikutesti. Na testi kwanza nihakikishe kwamba kioo kiko sawa. Kama kiko sawa, basi nitaendelea na process zingine za kuswap vitu vingine, kuhamishia huku na hata kufunga gundi kabisa ya moja kwa moja. Lakini lazima uhakikishe una testi, kwa sababu usipo testi, ikitokea kama kuna shida kwenye kioo, hilo tatizo ni la kwako. Halitomhusu muuzaji, kwa sababu tayari akishakuuzia na umeshaweka magundi. Hata ukimrudishia atasema kioo likipiga shoti wewe. Lazima uhakikishe unakuwa makini unapofanya matengenezo ya simu ama kifaa chochote kile kinachohusisha umeme. Kama unaweza kuona tayari imewaka na ina picha ya mteja. Yes, ina password. Hatuwezi kuidraw password kwa sababu hatuijui, lakini nitatest tu kuona kama button zote zinafanya kazi. Zeni kitu ambacho nitakitest zaidi ni kuingia hapa kwenye nini? Kwenye emergency. Emergency nitatest hizi namba kwa kuziclick moja baada ya nyingine na mdogo mdogo bila haraka, kuona kama zinaweza zikaclick zote. Of course zote zimeclick vizuri bila shida. Na baada ya hapo nitakuja kufuta inapiga vizuri, kupiga simu inapiga. Nikibonyeza button ya kurudi back inafanya vizuri, inarudi back. Na naweza kurudi tena huku kwenye emergency nikabonyeza button ya katikati pia hii. Yes, inafanya vizuri. Kwa hivyo kwa kuwa hatuna password, lakini tuna uhakika kwamba kioo hiki tulichokifunga hapa kiko very clear, kiko super. So kilichobaki ni kurudishia tu vitu vyake vyote ili iweze kurudi kwenye mfumo wake wa matumizi sasa. Okay. Sijaangalia kiwango cha umeme. Ni kuangalia kwamba inaweza ikawa na asilimia ngapi, japo unaweza nisizione kwa haraka. Upande wa asilimia unaonekana kuwa na 8%. Huwezi kuiona kwa haraka, lakini inaonekana kuwa na 8%. Sasa nijaribu kuona kwanza hizo 8%, baada ya kuwa nimeiboost pale, hizo 8%, je, ni asilimia za voting ngapi? Yani 8% zinaweza kana voting ngapi?
Yeah, haya yote ni kujifunza mwenyewe of course, na kuna baadhi ya vitu na vigain napokuwa nikifanya vitu kama hivi, napokuwa nikiendelea kueleza na kujifunza na najifunza vitu vingi sana kama hivi. Kama nikiangalia hapa voltage zinazopatikana hapo ni volt 3.6. Maana yake tayari inaonekana yuko kwenye low voltage baada ya kuwa nimeboost na kuipa current nyingi kubwa. Yeah, kama nilivyoweza kukueleza kwamba ili uweze kuiwasha simu iwake vizuri ni kuanzia voti 7. Na sasa unaona ina voti 8 na ile ya kuboost ya muda mfupi tu. Kwa hivyo muda wote unaweza kushangaa ina drop down, inazima kabisa. Kwa hivyo tumepata majibu kwamba voti 6.8 ina uwezo wa kuwasha simu, lakini kwa asilimia kiasi fulani. Sasa tuweze kuswapu sasa vitu ambavyo vinatakiwa kuhamishiwa huku. Hapa kuna foil ama kikaratasi ambacho ni kwa ajili ya kulinda sehemu ambako itaenda kufungiwa nini, itaenda kufungiwa, itaenda kuingilia line. Naona kuna ka foil kako hapa kadogo kadogo aka kama ka plastiki, ni kagundi ambako nafikiri kanakuja kulala kwenye board, aka keusi kanakuja kulala kwenye board ili kutoruhusu kama maji yameingia ya kupenya kupitia hii njia. Umeona? Ya, lazima tukarudishie vizuri. Hata huku kapo kako vizuri kabisa na kako clear, hakuna shida. Ya, sasa okay, kamera tunaitoaje kwa utulivu? Kwa kuwa imenata huku, basi utaibandua kwa njia hii mdogo mdogo. Nafikiri utaweza kuona ni havinaga shida sana, ni wewe tu pale utakapofanya makosa. Nafikiri hatuna haja ya kuifungia hapo. Itakuwa vizuri kama tukija kuifungia huku kwenye socket ili ifike pale na fiti tu. Ya, tunaifunga mahali pake, kamera imerudi. Hii ya pili nao pia tutakuja kuanzia huku kwenye mkanda. Tunachoma twiza kama tunaenda mbele, inaachia. Tunakuja tena nao pia tunakuja kuifunga upande huu ambako inatakiwa kukaa. Tunatakiwa tuifungie kwenye board moja kwa moja kuliko kusema kwamba tuiweke kwenye housing huko alafu baadaye ndio tuje tuweke board. Kuna uwezekano mkubwa sana isisome, alafu kajikuta kazi unairudia mara mbili kwa maana ya kufungua mara mbili. Haya, kuna hiki kispika cha juu nacho pia tunakiondoa, tunakuja ukiweka huku vizuri kabisa bila pressure. Kuna vibration wengi nafikiri wanaweza kuwa hawaifahamu. Vibration ndio hichi hapa, hichi kidude hichi. Kama unakionaga kwenye simu, hii sio speaker, ni vibration. Yeah. Kikiwekewaga umeme au kikipata umeme fulani huwa kina vibrate. Kwa hiyo unaposikia simu inaunguruma, basi ndio hili dude hapa. Hili dude ni vibration. Nao pia tunakuja kuliweka kwa hapa maeneo yake. Ni kuswapu kila kimoja mahali. Sidhani kama kuna fundi, hata kama sio fundi, yani kwa mtu anayejifunza, sidhani kama unaweza kushindwa kuswapu vitu vya namna hii. Yani umepewa socket, umepewa housing ya kwanza na housing ya pili, kwamba vitu vya housing ya kwanza viweke kwenye housing ya pili. Ushindwe, basi utakuwa wewe hauko makini ama hauko tayari kwa ajili ya kujifunza. Hii ni Electronics Repair Class TZ. Kama ndio mara kwanza unaingia kwenye channel hii, basi unaweza kugonga alama subscribe. Ni kwamba umefika sehemu sahihi ya kujifunza masuala ya ujuzi wa ufundi wa simu, computer, printer na maphotocopy machine. Vote hivyo tunaendelea kuviposti. Kwa ushauri zaidi kwa wale ambao wanafikiria kwamba wao simu ndio kila kitu, yani hawawezi kutengeneza kitu kingine chochote zaidi ya simu, kwa kweli naweza kuambia mnajidanganya ama mnasahau kwamba ufundi hauna mwisho. Yani kujifunza hakuna mwisho. Unatakiwa ujifunze kila kitu ambacho kinahusiana na electronics, ili inapotokea kwamba kazi ya ufundi wa simu hauwezi kupata kazi za simu, basi unadili na kompyuta. Kompyuta hujapata, unadili na printer. Printer hujapata, unadili na photocopy machine. Ndivyo jinsi ambavyo mimi nafanya kazi, na ndio maana video ninazokuletea ama vipindi ninavyokuletea vyote ni vipindi ambavyo vinahusiana na nini, na masuala yote ya vifaa kama hivyo. Okay, unahakikisha socket ya chini unaifunga vizuri, na kuna haka kamkanda kadogo haka ka blue ambako nimekafitisha kwa hapa. Haka mkanda nako pia unatakiwa ukarudishie vizuri. Bila ukarudishia vizuri, simu haitakuwa na network nzuri. Kwa lazima uhakikishe kila kitu kinaenda mahali pake, kinabaki kiko clear, ili network isije kukosekana, simu ikaonekana imeingia kwa fundi mjanja ametengeneza na kuharibu. Yeah, lazima uhakikishe unajiprevent, unajirinda kwa namna fulani, unajiprotect ili usije ukakosa wateja ama ukakosa kazi kwa sababu ya kuwa na sifa mbaya. Kama fundi lazima uhakikishe mteja unampa huduma nzuri na uwe na sifa nzuri pia. Si kuishia tu kumpa huduma nzuri, lakini sifa zako ziwe nzuri. Yeah. Okay, tumesharudishia tayari hii socket ya juu. Sawa, kuweka battery. Battery hii nafikiri tuwekee gundi ama yani gundi hii ili kwa ajili ya kuisaidia kukaa, isikae na tikisika na then ikawa ni shida. Okay, taa imeweza kufungua mwanga wake, tuweze kuifunga kwanza. Mwanga usiwe mkali, reflection ikawa kubwa. Yeah, tutahitaji mwanga
no way out, we need the light. We need light. Tunahitaji mwanga, so that is not the problem. Hilo sio tatizo. Sasa gundi yake hii ni gundi ambayo nafikiri inafahamika ni kwa ajili ya kufungia vioo. Sitoweka nyingi sana kwa sababu one day itahitaji pia kuiondoa. Kwa nitaweka maeneo madogo tu ili iweze kusaidia ya kushikilia hii betri mahali pake. Ili inapotokea kwamba one day tunahitaji kuiondoa hii betri ama kuondoa chochote isitusumbue sana kiivo. Iwe rahisi kuiondoa hii betri. Yeah. Baada ya kuiondoa betri, nitaifitisha mahali pake, na kwa kuzingatia kwamba hapa ilipokaa, unaweza kuona naitikisa hivi ili gundi iweze kusambaa na ishike vizuri, na nahakikisha kwamba hapa ilipoweza kukaa mkanda wake unafiti vizuri na bila shida. Yeah, mkanda wake unafiti vizuri bila problem, bila shida. Tunakuja sorry. I say, hichi kitu nilisahau kukisema. Iko hivi, usijaribu kufunga mkanda wa kioo wakati umesharudishia betri. Ni kosa kubwa la hatari. Kuna uwezekano mkubwa sana ukaharibu au kuiunguza simu kabisa, mfumo wa processor, ama kuunguza kioo chenyewe. Sasa ni hatari. Kuhakikisha kwanza unarudishia kioo, mkanda wa kioo, baada hapo ndio uje urudishie mkanda wa betri. Ni kosa kubwa sana. Yaani hii ni big mistake ambayo hutakiwi kuifanya kwa kifaa chochote kile. Na hata unapotokea kwamba una disconnect kioo, usianze na kioo, anza na betri. Disconnect kwanza umeme, betri be disconnected, then ndio uje udisconnect nini? Disconnect nani. Kuna kitu kimoja nijaribu kukiwaza kwamba wakati tunatumia kile kioo, nilijaribu kutumia power supply kuwasha simu ikagoma. Mawazo yanakuja kwamba labda nijaribu kutumia hii power supply kwa kioo kingine. Ama hiyo unaionaje? Mimi nafikiri ni sawa. Tunahitaji kujua kwamba vipi kama iligoma kwa sababu ya kioo kuwa na shida, ama iligoma kwa sababu ya kwamba simu ya Samsung ina current nyingi ambazo zinaizuia kutambua kitu kingine tofauti na betri sahihi. Mpokee simu. Okay, power supply tayari nimeshaiunga na nimejaribu kupunguza voltage. Unaweza kaangalia pale kwenye power supply kuna volt 4.7. Tujaribu connect tena. Tujaribu connect tena battery, yani connect huu mkanda wa kutokea kwenye power supply kwenye njia ya battery ili tuone kama tuna uwezo wa kuiwasha hii simu kwa kutumia power supply. Mwanzo iligoma kwa sababu tulikuwa tunatumia kioo kingine kile kibovu. Nataka kujua au kujihakikishia kwamba je, ni kweli kile kioo kingine ndio ilikuwa ni tatizo, ama power supply tu yenyewe haitambui, haina uwezo wa kuiwasha simu ya Samsung, kwa sababu baadhi ya simu zingine zinawaka vizuri tu bila shida. Lakini kama naweza kuona kwamba inapandisha current kiasi fulani na then ina cancel, napandisha current kiasi fulani ina cancel, inaonekana kwamba haiwezi kuibuti simu, labda kwa sababu ambazo kama nilivyoweza kueleza kwamba simu za Samsung zina tabia kuhakikisha inagundua kwamba betri iliyo connect ni betri sahihi na sio betri ya kiujanja janja. Kwa kutumia betri yake, nimeconnect betri yake, jaribu kuona kama itawaka au sijakandamiza huko. Okay, yeah, haya nimekandamiza, then niwashe, imetetemeka na inaonesha kuwaka kama unaweza kuona. Kwa kumbe power supply sio shida, na power supply sio shida, lakini pia simu inaweza ikawa ndio tatizo kubwa la kutoweza kugundua kwamba power supply ina uwezo wa kuiwasha yenyewe, kwa sababu inahitaji configuration ya kugundua kweli umeme huo unaoingia ni sahihi. Kwanza kuona kwa kutumia mkanda wake imeweza kuwaka. So tuendelee na process nzima ya kuifunga. Hatuna tatizo kwenye power supply, lakini tatizo kubwa liko kwenye mfumo wa nini, wa upande wa nini wa computer, wa simu yenyewe kama yenyewe. Nijaribu kuicharge, tujaribu kutest kucharge, kwa sababu tumeishia tu kutest vitu vingine, hatujatest kucharge. Test kucharge ili tusije tukaimaliza kufunga alafu system charge ifanye kazi vizuri. Jaribu kucharge. Yes, ina charge. Wow, ina charge, na kuna message hapa inasema warning, hii ni warranty. Okay, warranty haina maelezo mengi zaidi ambayo yana maana. Okay, inaweza kucharge sasa hivi na 5% inaendelea kucharge. So kumbe tutaweza kuicharge. Hatuna problem kabisa katika mfumo wa kucharge. Sasa kilichobaki ni kurudishia ili cover lake la juu, baada ya kujihakikishia kwamba huku tumeondoa kila kitu ni kweli. Tuhakikishe kwamba tumeondoa kila kitu. Kijaribu kuchunguza kwa makini, hakuna kitu kilichobaki zaidi ya kioo chenyewe na ubovu wake. Sasa turudishie hili cover la nyuma la ambalo limebeba speaker, limebeba na
sehemu za connection za mtandao ama antenna. Unaweza kuona kwa nyuma huku sehemu za connection za antenna na speaker ya. Tuirudishie mahali pake. Okay, hii kuirudishia lazima uhakikishe kwamba mkanda wa switch huku unakuwa uko vizuri kabisa, yani usije ukajikuta unashindwa oh, sorry, kuna kitu kimoja natakiwa kukihakikisha. Mteja aliniambia hii fingerprint yake iko kwa pembeni. Okay, nimepaliwa kidogo. Okay, mteja aliniambia kwamba hii simu yake fingerprint yake iko kwa pembeni, lakini kwa pembeni hapa sioni fingerprint. Nafikiri fingerprint yake itakuwa ni ya ndani. Yeah, nimejaribu kuangalia kwenye mkanda hapa nikitaka kujua nisije nikaacha bila connector nyingine yoyote, lakini connector zote ziko connected na hakuna nafasi nyingine yoyote ya kuonesha kwamba kuna fingerprint inatakiwa kuconnectiwa. Maana kama fingerprint ingekuepo hapa, mkanda ungekuepo, lakini hakuna mkanda wote unaotokea kwa huku. Kwa hivyo kumbe tuirudishie kwa kuhakikisha kwamba kwanza huku kwenye hizi connector, I mean hizi button za switch tumeanzia huko ili kuhakikisha kwamba hatujakosea kuconnect hizo button za switch. Nikijaribu kuzipress kubonyeza zinabonyezeka, ya kuashia inabonyezeka. Ya sasa tufunge sehemu zingine zote kwa utulivu na kwa umakini wa hali ya juu, usije ukajikuta kioo kipya sasa tunakivunja hapa before kwenda mbele wala kurudi nyuma. Sasa hapo una process kubwa ya kununua kioo kingine. Imagine kwamba mteja amekaa wiki 2 anatafuta pesa kuja kulipia hichi kioo. Kioo chenyewe hiki tumekinunua 60,000. Sasa unakuja kuvunja. Kivunja, nafikiri utajihisi masikitiko fulani hivi. Kuna kaina fulani kama masikitiko katakuepo. Button kubonyeza inabonyezeka. Huku kote inabonyezeka. By the way ni kwamba unahitaji kuwa na experience na wateja. Hata ikitokea mistake kwamba umefanya wewe, lakini unatakiwa uzungumze vizuri na mteja, pengine akuelewe ni nini mnaweza mkakijadili ili kufikia malengo wote. Kitu kingine unaweza kujikuta nati pia unavunja kutumia nati. Nati hizi sometimes zinakuwa ndefu. Sasa ikiwa ndefu zaidi, hilo ni tatizo. Sasa unakuta simu ishatoka kwa mafundi wengi tofauti na wengine unakuta hawako care. Nati yoyote tu anahisi kwamba nati sahihi anafunga na anaitegeshea. Wewe sasa unakutana nayo inakuwa ni kisanga chako. Inaonekana kamera hii haijakaa vizuri. Hii kamera inaonekana kama imekaa imebend. Oh no way, nitaifanyaje hii? Kamera kama vile imebend. Itabidi nifungue, hakuna uwezekano wa kuifanyia uhuni hapo, ili nisije nikavunja. Inaonekana kamera kama imebendi kiasi fulani. Sasa kama imebendi, kuna uwezekano mkubwa sana tukajikuta kifuniko cha juu hiki cha nyuma tunashindwa kukiweka. Simu imerudi kwenye upya wake, sasa tunarudi tena kuifungua. Big problem. You have to be careful. Nani ni kutokuwa makini. Kama uko makini utajikuta unarudia kazi. Okay. Nimefungua na najaribu kuiweka sawa, lakini inaonekana iko sawa. Na si kwamba imebendi kwa sababu no, iko okay, but iko okay, lakini inaonekana kama, yaani ukijaribu kuichunguza kwa makini unaona kama imebendi hivi. Lakini kumbe iko okay. Okay. Kama iko okay. Kifuniko cha nyuma hichi tujaribu kutest. Kuweka kifuniko cha nyuma. Kinakaa vizuri tu, hakina problem. Kifuniko chenyewe kishaisha hicho. Lakini kikubwa ni kwamba tumemaliza kuifunga ama tumemaliza kuiwekea vitu vyake vyote na uwakaji wake uko sawa. Kitu ambacho hatujatest ni sauti, kwamba inatoa sauti au haitoi sauti, lakini kwa kuwa zinati mbona zimekaa tofauti. Hii ndio huwa inanipa pressure sana. Nakuta mtu ameleta simu alafu ashaifungua huko before unakuja kudili nao, wewe unavunja vitu, unakuwa sio fundi, unakuwa ni mharibifu. Sasa kibaya zaidi unaharibu mfuko wako, kwa sababu ukivunja, mteja hatasema kwamba nati zake ndio zilikuwa ndefu zaidi, yeye atasema fundi umevunja, itengeneze. Na hizi nati nikijaribu kuzifunga hazikai, na ndio nati zilizokuepo hapo. So tunafanyaje? Nikijaribu kuhakiki nati zingine, hakuna nati zingine. What can we do? Tunafanyaje? Tunaifunga kama ilivyo. Hatuwezi kuvunja kwa sababu tayari nati haziko sahihi. Okay, before kuimalizia kufunga hapo juu, ni hakiki kwanza kwa kurudia kuchaji
kurudia kuchaji. Yes, inaonekana kupokea volt, inaonekana kupokea charge, na sasa tuone kama itaanza kuhesabu asilimia. Wow, 500 sasa imehesabu, kwa kumbe inaweza kuchaji. Sasa nafikiri kufunga hichi hapa sio kazi kubwa iliyobaki, so nisiendelee kukuchosha. Hii ni Electronics Repair Class TZ, na sasa kazi tuliokuwepo nayo ni kwamba tulitakiwa kuswapu kutoka kwenye kioo kibovu kwenda kwenye kioo kizima. Ni nini tulichokifanya? Kwanza tumetesti power supply. Kwa kutumia power supply kuwasha imegoma, ni kwa sababu inahitaji configurations zilizokamilika za battery. Ni mfumo mzima wa Samsung ndio tabia yake. Power supply haijafanya kazi. Tumefanya kingine cha nini cha zaidi, tumeboost battery. Boosting battery, umeweza kuona namna tunavyo boost battery. Tumemaliza. Baada ya kuboost battery tumeweza kuiwasha. Imewaka ikiwa na 8% kwenye kioo chake kipya. Kwenye kioo chake cha zamani iligoma kuwaka kabisa, ilitetemeka tu, lakini ikaonyesha mwanga wote. Na baada hapo tukafikiria tubadilishe nini? Kioo. Tumebadilisha kioo kingine, tumetesti, imewaka kwa 8%. 8% zinakuwa na voti ngapi? Tumepima. 8% zimepimwa zikiwa na voti 3.6. Kwa kawaida simu inatakiwa kuwaka kwa voti 3.8 mpaka 7, hapo ndio inatakiwa kuanzia kuwaka, lakini kwa Samsung leo naona inawaka kwa voti 3.6 na ikiwa na 8%. Lakini nafahamu ni kwa sababu tu tumepush current nyingi, tumelazimisha kuingia current nyingi, kwa hiyo iliweza kuwaka kwa kuwa ilikuwa na current za kutosha, lakini hapo baada ya muda ingeweza ku drop down faster, yani voltage zikashuka faster na asilimia zikawa zimeanguka. Kwa hiyo inakupa upana wa kufahamu kwamba matumizi ya power supply yakoje kwenye upande wa betri, lakini hata uwashaji wa simu, lakini pia namna kutesti kioo tumetesti pamoja. Lazima kwanza kabla haujafunga chochote uhakikishe kioo unakitesti kama ni kizima kutokea dukani. Kinawezekana ni kipya lakini ni kibovu. Lazima utesti. Utesti button zote kama zinafanya kazi vizuri, na baada ya hapo ukishajihakikishia kwamba testi zote ziko sawa, ndio uanze kuswap vitu kuhamisha kwenda huku. Sio simu zote kwamba lazima upate simu ambayo ina frame kama hii ambayo unahamishia tu vitu, hapana. Simu zingine inakuja ni kioo chenyewe peke yake. Kwa hiyo tutaonyeshana namna ya kuseparate, japo kuna vipindi vingine vya kabla vipo kabisa ambao vinaonyesha namna ya kufanya separation ya kuseparate kioo mpaka kwenda kuweka kioo kingine kwenye simu. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tumeweza kuvielezea ndani ya video hii. Kama video hii imeweza kukupendeza, basi gusa alama ya subscribe kama hujasubscribe, lakini pia like, share, comment. Hii ni Electronics Repair Class TZ, we are for you. Bye.